kwa macho ya mtu wa kawaida, labda mtu akaona hizi na akasema ni plastiki tu na kwamba labda zinahitaji kuteketezwa ama kutupiliwa mbali. Wafula amegeuza plastiki na kuanza kuunda midoli ya wanao kuchezea. Hii kazi nilianza 2009. Nikona hindi ukipao yangu. Nika umoto wajinifani. Nisipo faulu kazi ngini niendele tu kufani. Wafula alianza kazi hii akiwa mvulana mdogo. Takriban miaka 10 iliyopita. Hii ilikuwa ni baada ya yeye kuwa mgonjwa na mzazi wake kushindwa kugaramia kisomo chake na afya yake. Ken alilazimika kukaa nyumbani ili kumpa mzazi wake nafasi ya kumtibu. Nilisoma. Hii nimaliza 2010. Alafu ndo nikaingia secondary 2011 form 1, 2012 form 2. Niliwaachia form 2. Hari yake ya kuanza sanaa hii ya kuunda midoli, yani toys, ilimsukuma ama ilimpa msukumo ya kwenda uwanja ndege na kuanza kuangalia jinsi ndege inavyofanana. Hiyo mwaka ndo nilikuwa nashughulikia kazi yangu ya ndege hii. Ndio mzazi akaona. Anawaacha kwanza nishughulikie kazi yangu. Nikashughulika tu kwenda kiwanjani kuona mandege. Hata mpaka nikamtoroka huko nikaenda Nairobi kwenda kuona mzuri ndege huko. Ndio nikachukua ndege ujuzi mzuri. Baada ya kushika kila kitu na sura ya ndege kamili, akaanza kuunda midoli kama hizi. Nitangulia kwanza kuunda ndege. Nikaona hiyo kazi ndiyo akili yangu nasikilizana nayo. Nikaamua tu kwenda kiwanjani kuziona, ona tu kuona. Ona mandege. Na nikaichukua tu ujuzi mzuri. Hata ni pesa ndio nilikosa pesa kununua engine. Niunda ndege buruka. Kumaanisha wakati moja labda una ndoto ya kuunda ndege ambayo itapaa juu. Itapaa. Nimeona unaunda ndege, unaunda gari na kuna zingine labda hata umeziandika jina za kampuni. Sijui nini napelekea wewe kuandika kampuni fulani labda. Nilikopi magari vile siko. Kama ni ya mafuta ndio. Naandika diesel power. Kama ni ile ya kubeba maji niandike clean water. Ninapomuuliza Wafula labda yeye angependa kuwa nini katika maisha ama angependa kuwa nini katika maisha, anaeleza kwamba hivi karibuni angependa kutengeneza ndege ambayo inaweza ikapaa juu angani. Yes. Niambie leo kama mtu angetaka labda kukusaidia uweze kuendelea katika kazi hii yako, ungetaka kufanyia nini? Nisomee kazi yangu. Ungependa kusomee kazi yako? Engineer, yeah. Sasa wewe ungependa kuwa engineer? Ken ana ombi moja. Nalo ni ombi la yeye kuweza kusoma na kuwa mhandisi, yani engineer. Tunafurahia sana wakati anafanya hizi kazi zake. Zinatufurahisha, watoto wanakuja wanafurahia. Wanamletea vitu za kutengeneza kidogo kidogo kama ni gari nini. Wanafurahia wakichukua. Wazazi pia wanaona ni mzuri. Bwana amka. Niangalie kama material iko. Nianze kazi. Ama kama material hakuna, niende ninunue material. Ndio nikuje nianze kazi. Saa tatu, saa nne. Tukiuza hii vitu kidogo kidogo, unaiona hivi lakini inatoa pesa kidogo, tunapata kitu ya kukula kuliko kukaa bure. Hata mimi nafurahia, naona kijana wetu anaendelea vizuri. Niko na wafanyakazi wenye wananitafutianga na walipa. Wale kurokota plastic wapeleka scrap. Sasa nikawakumbusha material yangu. Vibuyu, mtungi, thermos, wanarokota wanaleta afu na walipa. Kwa Wafula, hii ni mali. Na ikiwa hii ndio kazi yake kuu, hii ni very nice, uchumi na biashara.